guys, I'm with my friend here, Matilda. Hi guys. Hata sijaku introduce. We should introduce. Anyway, ni sawa. Channel ni yako. Sawa, shawa salimia. She's like my sister, yo guys. So huku ni kwao. Ebu cheki vile maembe zina. Ebu tuwaonyesha hizi maembe vile zina. Hey guys, ebu oneni vile maembe zina mea huku. Yani, zimeja. They are so juicy, man. Do you think I should take one and just bite without washing? Comment down below. Ini mti ingine iko na maembe. Haya guys, sasa kuna ingine hapa kubwa. Do you see this maembes? Gai. Mimi huku natoka na gunia nzima. If you know me, please unicall, nitakugawia maembe. Imagine this is the second season. Hizi miti tu zimejaza maembe, maembe. Yani, there are like 5,000 trees zimejaa tu maembe. Wow.